anajaribu kuangusha, anajaribu kupiga chenga, inakubali, apiga cross joking lady, atafanya nini? Leta cross, anamwaga ndani, hatari, gogo la hatari. Mapema ndio best anasema. Hata kabla indomie haijaiva. Aya, Nedi pembezoni kule kulia anafanya nini, anaingia ndani kule tele cross na mtafuta Fasila. Fasila anatuliza mpira, leta kombora hatari. Meito katika kikosi cha Rising Starlets kiwakilisha nchi. Anaachia pasi na Nedi kwenye neti yake. Ulinzi wanapata bao la pili hapa hivi. Ulinzi wanapata bao la pili katika dakika 31. Fasila Odhiambo. What a goal. Morao anaongeleaje ile bao bana? Shabiki wa Ulinzi wameloa. Ni shangwe na nderemo. Anakuja kufanya nini? Jaribu kupiga chenga hapa Lukwe. Anazungusha mtu. Piga pasi kumwachia Rebecca. Rebecca anamwacha tena Lukwe, anaingia kwenye kisanduku. Jaribu kugawanya Anjeri, namna gani anakosa. Bado anao mpira, hatari. Mwamuzi anasaidia, hatari tena, anakosa nafasi, hatari. Kwa ni lead ya Kothi ule. Kwa ni Ekaeka analeta kombora ilinazuiwa. Anabisha tena inazuiwa. Bisha mara ya tatu anafunguliwa, anarudisha goli moja. Anamwachia Masi kwenye half turn. Anageuka tena. Piga kumtafuta Aluko. Aluko kwa Jerry. Wanaingia kwenye safari. Anarudisha nyuma tena. Anaangalia afanye nini, anagawanya pembezoni kulia, anampata Rebecca. Leta pasi na kuwa fupi lakini inamfikia Helen. Anazunguka Helen. Angalia apige wapi. Anafaulu kumtafuta Rebecca tena. Mpira hujatoka nje. Rebecca anaingia. Anaingia Rebecca. Anafanya nini? Piga chenga, leta cross nzuri, hatari Rebecca. Msaidizi alinyorosha kibendera akasema ni offside. Lakini mwamuzi anasema peleka katikati. Wanarudisha magoli yote mawili. Dakika ikiwa ni 48 kipindi cha kwanza. Wanarudisha magoli yote mawili hapa. Alianziwa ile pasi nzuri na Helen Ochieng. Pembezoni mwa uwanja kulia kule akaingia. Akapiga chenga akaingia akajitengenezea nafasi yake. Tena ondosha baada anofikia mapema uni Lavenda Manifasila. Anaangusha kwenye kisanduku, mwamuzi anasema nini? Penalty. Dakika 92, mwamuzi anasema penalty. Anamwangalia mlinda mlango, anamwangalia Mishi Meri, anakuja Meri, anakosa penalty Meri. Anakosa penalty Meri dakika 93. Furaha kwa Mishimbaru na wachezaji wenzake na mashabiki wa Polisi.